acha mi bila faham kuwa ni yako zam angalau ungeniambia eti unakam nitulize ham wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi. Labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upeana notice. Akima ulana, ingilia kati. This ni expensive but worth it. Kwa nini, ulia mwaku tango lea. That young we may change. Tabia kulea, usingizi na kutamani. Kushoto kulia, unakuja lini. Nitabasamu tena. Unanitenda, ile kuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Joni nikirudi, nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja. But kauna raka, nenda kwanza. Niko na ibat sijalala. Na usalimie Maulana. Safiri salama, salimu.